mguu chaga. Ujana maneno. Mjomba. Sasa mjomba. Koja, nimekoa, nimemkumbuka marehemu mama yangu. Hina lilai. Wa ina lilai rajuni. Mungu amweke mara pema huko alipo. Nilikuwa nikikoa. Ananipa bi kubwa. Na kunywa. Sasa hivi sina bi kubwa. Zaidi ya wewe unaniombea rana. Nipe ili urisi kibanda changu. Sipi. Unalikosmol. Asa mtuanye mjomba puna likosmol. Badu pwekwe kutakini hapu unalikosmol wapu. Kufanyi kazi. Ndomana nakoa. Niko ajuriza. Ninakoa kwa sababu gani? Ah. Wewe mjomba. Umbe hili bumbi hapa. Wewe unakana kutunukua kunikua kunikua mwewe. Kwa mtoto, nilikuwa navutia bangi choni. Navuta bangi huku naimba bangi ni bangue. Alafu kikubangu? Natoka uchi. Watakunjunja! Bada kuchamba na chamba uso. Ndona kama watakunjunja! Kali lako! Iyo marizia wewe iyo. Kali maku na mseri, wakari vizuri. Nenda kumambia mjomba. Basi nenda. Sawa mjomba! Nimiisha yo! Mjomba wangu, nampenda sana mjomba. Natoka mimi ndia nazariwa mamake na huyu. Mamake na huyu alikuwa mfupi. Ah, alikuwa anatusumbua wakati kwa mdogo. Kakikasirika mamake na huyu bwana kanaingia kwenye beseni. Kanajikunja tunaanza kumtafuta. Yuko wapi? We Paulina, uko wapi? Na mimba yake huyu nilimwambia atoe dada, angetoa mimba yake huyu leo mimi ningecheka na nani? Haya bwana. We mjomba. Ah. Hapa atakuwa mbea huyu. Mjomba, tafutia mke, uoe, uzae mtoto wa kike ni tukunyue. Wewe, mwanangu mimi huwezi kuwa wewe mtu mzima ovyo, umezeeka kwanza. Nyanyuka tu. Hapo ulipo nyinyi tunatembea mkongozi. Wewe mimi huwezi kuwa mwanangu mimi wewe. Ndio mwanao anaangalia. Na mtukunyua. Wewe mjomba, na mgani? Ndio tabia yako mbaya. Tukunyua mwanao. Tabia yako mbaya mjomba, unanibaishia. Wewe. Wewe una lolote. Wapi unakwenda? Wewe zako unanibaishia mimi. Ya ni posti, ilaba posti hii naeza kapata followers wengi. Nisaidia kufungua. Wee mamu kani njomba inyama? Njomba ni mamu kakuchungulia bulu ni pelazi mimi ya. Uu nazini kitu gani? What the bitch is? Jesus. Shika. Kama sija pata followers, nenda kauze. Majuma amelibaka leo mimi mwambie staki yeye amelazimisha. Unajua nini wewe mtoto? Na matatizo ya masikio. Mabomu ndio yanasababisha mimi kutokusikia. Sasa unasemaje? Umebakwa ama umebaka au wamekubaka? Ni baba ninachotaka kukwambia hapo mbona mganga atakaenda kituo cha polisi? Ni kalipoti Majuma amenibaka. Mimi hata nikakata labi. Sikubali. Mimi staki. Hapa nimegundua. Mtaki. Wewe kumbe unapenda ibilisi? Unapenda masuala ovyo ovyo ndio maana umebakwa. Baba. Baba. Mimi sinikize kitu cha polisi ngachika rabi. Arabi. Unajua arabi wewe? Ni karatasi imejikunja na muhuri. Arabi ni karatasi ya rangi ya kaki. Na ni watu ambao tunaimiliki kushika ile karatasi ya rangi ya kaki ni sisi wanajeshi wa staafu. Waskari wa jeshi na nili hawa wa ulinzi wa wananchi ndio unaruhusiwa kushika. Wewe unataka ukaichukua rabii upewe hiyo karatasi, wewe unatoa muhimu wako hii karatasi ya kaki, si hata ile bahasha inabebeaga vyeti vyako ile. Nikate kipande afu niandikie nikamkamate sasa hivi. Unanitukana mimi, unaniita bahasha. Unaniita mimi basha. Baba zivike huko. Mwanangu unaniita mimi basha. Basi barua. Ulichofanywa wewe unakuja kunifananisha na mimi nafanywa hicho. Maana wewe umerisi kwangu. Unajua wale wenzetu wale kule wana ubabe, wanacho kule wana ubabe. Haru, unaibabaishi. Wanakuwa chuga. Unaibabaishi wewe. Haya kubaishi mjomba. Mjomba taratibu, mimi mama yako. Akabaishi. Mama saa. Kazi. Wende kazi mjomba. Kuna mpuzi mmoja alikuwa na tabia za kipumbavu jeshini pale. Haya mjomba.
Mimi katika jeshi nilikuwa upande wa uteguzi wa mabomu. Bomb squad. Wee. Bomb squad. Umaya kizako kidogo zimeenda nkunama. Zimeruka kwa sababu ya mirio ya bunduki. Okay. Sasa yule kamanda mwenzangu alikuwa anataka kunichezea wizi sharubu. What is this my friend? Anataka kunichezea sharubu, eti aingie pua hii, atokee pua hii, nikambe wewe. Uwezi kunichezea, mimi si mtu, nijui kabila langu. Nimesoma mimi na Julius Ayati Kambara Nyerere. Tulikuwa tunatembea na mguu kutoka Mwakanga. Tulikuwa tunatoka kule Mwakanga kule Ushorobo. Tunakwenda mpaka Kariakoo. Sasa nikamwambia nitakuonyesha. Kwani makubaliano yenu na huyo mwanamke alikuwa ni nini? Si kumsaidia mzigo mjomo. Umsaidia kutoka kule standi umfikisha mpaka nyumbani. Eh. Kwa hiyo na wewe ulikuwa baada ya kumfikisha nyumbani ulikuwa unataka nini? Niuingize mzigo mpaka ndani ili iweje? Sikachafika pale. Sasa ni mimi msaidie. Na si alishasema kwamba mume wake ndio ataupokea mzigo kuingiza ndani. Sasa mimi aliniambia kama ni mwanamke. Unataka nini sasa? Ulitaka nini kwake? Lengo lilikuwa nataka nimjunje anipoe anilipe mimi. Umjunje. Eh, anilipe. Unadhani hapa niko ulikotoka kwenu huko? Sasa mjomba, kwani mdala una wadala wa kule umekosa nini? Hii ni Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam kuna usemi wetu unasema mwanamke wa mtu ni sumu. Ah, bana mjomba mimi mduga bana. Kanjima la 10 ungesema mimi mduga. Nimemkunguta kweli. Sikufichi mjomba, nimemkunguta. Mjomba unanikumbusha mbali sana. Mjomba ungekuwa mwanamke ningesema umerithi umaraya wa mama yako. Ayai! Unanitukana mjomba. Marehemu dada yangu alikuwa mwanamume apitwi na mwanamume yote. Kila mwanamume akikutana naye njiani anakwenda. Awe mzee anakwenda. Awe mtoto mdogo Serengeti boy anakula. Anavaa vitop, anavaa vimini, anavaa kile kinguo kine kiko kama miwani. Kine mkanda mmoja, naita tu nini bikini. Ndio sababu nimsababisha mpaka leo kafa na ukimwi. Na hata wewe wakati unazaliwa umezaliwa guest. Ah, tumekuta pale unazaliwa guest, aibu tupu. Mimi nilikuwa sina desturi ya kutembea na wamama. Sina desturi ya kutembea na mishangazi, natembea na vibinti vidogodogo. Hii ni Dar es Salaam. Mimi naita kupa ya kijeshi ni hii. Ukienda kwenye nyumba ukakuta imeandikwa tunauza mabarafu ama ice cream za ukwaju. Hiyo nyumba fahamu mondani kuna libinti ambayo limesha kubuu. Lisha kuwa lishangazi. Eza lina miaka 35, 37, mpaka 45. Limekubua, lijaorewa. Wanajifanya kwamba tunauza ice cream ili ukienda kununua ice cream ni mradi kabinti kao katongozwe, lakini wamechelewa. Kwa hiyo mjomba, nataka upate nyayo zangu, tembea na vibinti vidogo vidogo, vibinti vageti kari. Mimi mjomba wako na vibinti vidogo dogo, sina shida ya era. Nikipiga simu naongwa. Sio tumeelewana mjomba?